Right, mtazamaji wangu, hali ya mtafaruku na mshike mshike imeshuhudiwa katika jiji la hapa Nairobi baada ya Wakenya wenye ghadhabu na makasiriko kujitosa barabarani na kuanzisha maandamano huku wakilalamika kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha chini ya utawala wa Rais William Samoei Ruto. Katika mabango ambayo walikuwa wamebeba, walionekana wakijilaumu kwa kumpigia Rais Ruto kura, na hivyo basi wakati ambapo maisha yamekuwa magumu, hata kuweka chakula mezani imekuwa vigumu kwa Mkenya halisi. Ameitaka Ruto na serikali yake kujiunga pamoja ili kuhakikisha kwamba Wakenya wateseki tena, kwani bei za bidhaa muhimu kama vile chumvi, sukari na mafuta zimekuwa zikipanda bei kila kunapokucha na kila kunapopambazuka. Ndizo taarifa za hivi sasa, endelea kusubscribe.